But I want to tell you one thing, the Kenyans, that you need to understand. 48 laws of power inasema ya kwamba, whenever you're dealing with your enemy, you bring him closer, such that you can be able to deal with him amicably. Military has got its own intelligence. And therefore, whenever General, wherever that he was going, wherever he was going, the military intelligence had to inform the general that this area is this way. You are not supposed to go. Kwa hivyo nasema ya kwamba, military intelligence, hapo kuna question mark. Asante sana. Kwa majina naitwa Samson Muhula, katika bunge la Likoni. Mimi niko na mambo ambayo nataka niseme ili Wakenya waweze kusikia. Na kwanza nataka nianze na ajali ya ndege ambayo ilifanyika, ambayo ilimleta Jenerali Ogola chini. Kikweli tunajua ya kwamba kuna ajali. Ajali ambayo inaweza kufanyika unexpectedly. Lakini pia tuko na ajali ambazo pia zinapangwa. Lazima sisi kama Wakenya tukue watu wa kuweza kuelewa. Kando na ajali ambazo tunajua kwamba zinafanyika, kuna zingine ambazo zinapangwa. Na nitaanza nikisema hivi. Nikianza na ajali ya Kiptum. Ikiwa airbag haikuweza kutoka wakati Kiptum alipata ajali, huwezi kuniconvince mimi kwamba ile ilikuwa ni ajali. Manake kila gari wakati kuna accident inaenda kufanyika, lazima airbag iweze kutoka ili kwamba iweze kumzuia yule ambaye alikuwa akiendesha hiyo gari. Lakini kwa sababu airbag hii kutoka katika gari ya Kiptum, haiwezi kuniambia kwamba ilikuwa ni ajali. Nikija katika ndege ya Jenerali, nataka niseme ya kwamba serikali ilikuwa imelala. Because a CDF is as an important person as the President of the Republic of Kenya. Uwezi kuniambia kwamba a whole general anakimbia na chopper ambayo ilipiga vita ya 1950s. You cannot convince me kwamba a whole general anaweza kutumia ndege ambayo ilipiga vita ya nini? Vita ya missing in action 1950s kule. Ndiye anatumia katika hii miaka ambayo tuko nayo. Kwa hivyo nataka niseme hivi. Kuna vitu ambayo tunaita misplacement of priorities. Mara nyingi huwa tunapiga budget katika defense. Hii budget ya defense hii huwa inafanya nini? Kama budget ya defense haiwezi kuangalia ya kwamba ndege ambayo jenerali wao inatumia inatakikana kwamba it is now outdated. Inatakikana tununue nini? Tununue ndege mpya ya jenerali wetu aweze kutumia nayo. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba if it was a misplacement of priority, if it was not a misplacement of priority, then it was something that was planned. Kwa sababu kila siku, kila mwaka, serikali inatoa mabilioni ya pesa ya kununua nini? Ya kununua ndege. Kwa hivyo wazi kuniambia, you cannot convince me. As we speak now, the President of the Republic of Kenya, through Kimani Ichung'wah, tabling a motion in the parliament kwamba rais anataka kununuliwa jet. Rais gani ambaye ameshanguka na ndege hapa Kenya hii? Which president has come down with a plane in this Republic of Kenya? It is only the military. And these budgets, they were supposed to have done it earlier, of which they never did. Sasa mimi nataka niseme hivi. Tunajua ya kwamba ile eneo ndege zinaangukaga. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya banditry. But hii ndege haikuwa imedunguliwa. Ndege ya Ogola haikuwa imedunguliwa. There was something that happened. Baada ya safari zake zote, there was something ambayo ilikwenda missing at the last minute, at the tail end, when he was just about to finish his business. It's when the plane came down, the chopper came down. Kwa hivyo mimi nataka kusema ya kwamba lazima tuzungumze, na ukweli lazima usemwe, na ukweli nakuja hivi. According to Ruto, the president, Ogola was not to be in that office. Na ilikuja kamsumbua sana. Ogola, because of his ethnicity, because of his tribe, Ogola was not supposed to be there. Lakini kwa sababu ambazo tunasema ya kwamba the Tonje rules ndio ilimfanya Ogola kuifanya nini? To ascend to that office.
But I want to tell you one thing, the Kenyans, that you need to understand. 48 laws of power inasema ya kwamba, whenever you're dealing with your enemy, you bring him closer, such that you can be able to deal with him amicably. I think that is the rule that our president that was used. Kwa hivyo ndo manake hiyo kitu imefanyika. Ndio manake tunasema ya kwamba we have not have any in our history. We have never had in any history in this Kenya kwamba a generali amekufa katika ofisi. Hatujasikia kwamba wakubwa katika jeshi wamefanya nini? Wameanguka katika jeshi. Ninasema ya kwamba military iko na intelligence yake. Military has got its own intelligence. And therefore whenever general wherever he was going, the military intelligence had to inform the general that this area is this way. You are not supposed to go. Kwa hivyo nasema ya kwamba military intelligence hapo kuna question mark. Today the military, all over Kenyans, people were celebrating the fallen general, saying how he was a big good-hearted man, how much he was committed to his work. You see, but now, if you can ask, yes, he was good. Suppose if he was given enough time in that office, what could he have accomplished? What could he have accomplished in the military? What changes could he have brought? We are upping, we are doing away with the good minds that can take this country forward. We are doing away with the people who have great minds who can take this country forward. That is the war that we are facing in this Republic of Kenya. If they come to discern that you are from this tribe and you have got a very great mind, what they do, they cut you down. That is what is happening. And therefore, I'm not here and I will not fear to say this. If our president really came to power, as he is claiming, that he came to take our country forward, then he has failed there. Kenyans, let me tell you, that tells you what? There is, the tribalism has been entrenched, deeply entrenched in Kenya. That is why some of us in this Republic of Kenya, they are only meant not to ascend to some offices. They are not to ascend to some offices in this Republic of Kenya. Because when it comes to that, you will be told that you are not. Kimimi nitasema kwamba, kimauni yangu mimi nitasema ya kwamba, kila mmoja huaga na siku yake hapa duniani ya kuishi na kuenda kwa baba. Kwa hivyo, kama wale ilikuwa ni siku yao imefika, wao walienda mbele ya Mungu. Mambo ya kukaa kusema kwamba uchunguze, hiyo uchunguzi, hiyo pesa ambayo itafanywa uchunguzi, kwa nini wasipewe vijana wakafanya maendeleo katika nchi? Hiyo ni huwa wao washakufa, mambo yao yashaisha.